Hey, saseni watu wangu nguvu. I go by the name Fizon Dai. Welcome to my YouTube channel. Make sure umesubscribe na umepinya notification bell pia usikose kushare this video. Guys, support my videos. Nitashukuru sana. So this video leo nimeamua kutembea one of the churches ambayo inaitwa PCEA. Nimeamua leo kwa visit ni hizi size za Rift Valley province ambayo I think ni Kikuyu land. I will just know the Kikuyu because huku kila mtu anaongea tribo. So guys, today nawaletea video guys, tuingie ndani. Come with me to enter for this church to worship, to get some words up for watu wangu wa PCEA. Karibuni sana kwenye channel yangu na tusikize wote, tushirikiane pamoja na nitashukuru sana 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 kunaingia. So mimi sita mkuba
kwako kujenga mungu. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka kwa mbinguni ili niya. Oh, hallelujah. Ah, tasimama maana nikiketi chini na inama, wala tena sili nyama, maana nikikosa kazi ni lawama. Mama ashanikana, nisife moyo juu wataitana, wala tena siko nyuma, niko mbele na nitasimama. Simama.